mbele ya mwenyekiti wangu wa mkoa, mbele ya kamati yangu ya siasa, hakuna bodaboda wala bajaji itakayokamatwa eti ameingia katikati ya jiji. Tafanya kazi zenu kwa uhuru. Mipaka yote ya Dar es Salaam ni halali yenu. Yes. Kwa sababu nanyi mnaendesha nini? Familia. Kubwa ambao ni ombi langu ni kwa situ wale wasiovaa element. Yes. Ni kwa ajili ya faida yao. Kwa si wanaoendesha bila leseni. Ndio. Kwa ajili ya faida yao. Kwa si wanaoingia na kuchomeka chomeka kwenye magari ni kwa ajili ya usalama wao. Kuhakikisha kwamba sheria zote zilizowekwa zinazingatiwa. Lakini swala la kuingia katikati ya mji, hata mkitaka tufanye tamasha la bodaboda na bajaji hapa Mnazi Mmoja tunafanya. Bodaboda na bajaji ni watu na ni wananchi halali kwenye mkoa wapi? Wanaweza kwenda katika kila kona. Yes. Kwa ni mama niseme hayo nikiwa na imani ya kwamba tutaendelea kuwa na umoja, na kwa sababu mmempongeza mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Yes. Na mnajua kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi. Ndio. Na mimi naomba bodaboda. Ndio. Akiwemo katikati yenu. Ndio. Anajiona anatosha. Ndio. Ana uwezo wa kuchukua fomu ya Chama cha Mapinduzi za udiwani au bunge. Yes. Chukueni. Siku nikipata nafasi nitawaambia neno moja. Katika vyama vya siasa vilivyopo Tanzania.